Praise God. Amen. Wewe unajua kanisani kuna watu ambao wanarusha silaha kinyume na wengine. Siongei silaha za kimwili, naongea silaha za kiroho. Wakati unasema fulani ana maringo sana na hiyo ndoa, tutaona atavika wapi. Hiyo neno tutaona ni silaha umetuma kwa ndoa yake. Wakati unasema fulani anaringa sana na hiyo kazi, tutaona anafika wapi. Hiyo ni silaha. Sasa kwa sababu wanajijua wao, wanatengenezanga silaha ofu kwa watu wazuri, wanaogopa hizo silaha zisirudishwe back to the sender. Lakini nataka kukua open kwako, wewe ambaye unaogopa silaha zisikue returned back to the sender. Nataka nikusaidie kwanza. When we say we are returning evil back to the sender, atusemi tunamurudishia mwanadamu. Hiyo uelewe kwanza. Vita vyetu, maandiko inasema vita vyetu sio vya nyama na damu. Tunapigana na falme kuu katika anga. Bwana Yesu apewe sifa. Anga gani? Anga za kiroho. Sasa when we are returning arrows back to the sender, since we are not targeting anybody katika ulimwengu wa kawaida, we are targeting spiritual realms. Hallelujah. Amen. Ikiwa tunasema tunarudisha silaha back to the sender, if the sender alikuwa mchawi, sisi hatuna shughuli na mchawi. Sisi tuna shughuli na kuangamiza uchawi wake. Sasa mkituambia tuziritan back to the sender, where should we return? Praise God somebody. Amen. Turudishe wapi basi kama sio back to the sender? Ikiwa kuzimu imetutumia mishale, hamtaki turudishe back kule kuzimu, munataka tupeleke wapi?